bandi ya Ken ibuna bika nondo no kwe manage ngambia bandi ya Kithungo kobe na itumile nondo na kuma ne kwethe ono kwa na wekalile bandi inde no boko miyando muno na ibinda no yendete na miaka no yendete na usonga ine kitumiki mikoto no tuma mundo uma bandi na yaka kwandikwa cha kile mundo no kuona juni na experience enough now ino ndo na kwetegemea muna pe bandi binge na makai mainge ku bandi no wewa mona wa banga nyawini wa kwa maimo juju eja go kana ida yo story kana no ndeto ndobeka ono nielewa ila mundo kwa sewini wake wa maimo nielewa ega imaanisha labda maimo ndu nielewa nyeju nitondu rasia kama usini wa ina ambapo no kweli kule nasia ni wa maimo ni maasha yani ni kindo kivo kindo nielewa u ambapo ndi sina ho ila yuti mundi ta kutase ngwangwa wina ndi sina kwela yu kwa sewini wake wa maimo na kwa maanisha kaota ngazi wako wa maimo ndo familia monda isikia no tangazi yo ya sekweni utangazi wani wa maimo ju itakumaanisha kweni ndo wedhi toba ndo wedhi toba wini wako ni wa maimo ndo wedhi toba kwamba nsenge lakini yini kutegemea na kenu lo kwa siu na wata maimo meba kumbe ni kwa timondo imale kueleka au ando tofauti mambo tofauti kutegemea no lo kwa sia na ya siata na wewe mwene ana maanisha hata muna osianete wadhi na bukatene no yutwe utonyo ritu wadhi ubigete ba twende nesa kana wadhi wende kuvuke ndona kwa sia pia tofauti ningwa na ini maende na ukenoka ileko mtu ani hata kine binda yeju ni maende na ukenoka ileko waiseta mwako si aini mekangio maundo ukambeti kile ni makwati obo court mondo ala twekangie taini twambia na Kithungo tyo kuwa no twekazangie tweko kaundo kale lo kuelewa kiembeni na mondo angio mengi twekete tutatima taja mashambiki juzi nono ndio tunaye kwa Katombi kibingwa nyumba yake tio mwini oisi aini ni kuona imekete maundo imekete maundo na inangia inge yukethia nukuwa na maundo yuwathi na ndo mawase ateta biashara maka wasata wea yo talent tukasyoka tukononi wewe ya wito na nigo twaile kweka maundo la ndo meka ameandike mu ofisini tata mutuse ukethia jetha ni bwathu kumawe pa kwa mutongwe TV na wakie nomba yaku na kwa ina wathi inaele kwa nomba yako nondo yako ni wakuina kundo na kwase kwa hoyu aini hatu kina matuko ayu nitupanukete ile konesa kundo na kwase na ise ngona tofauti ando makenukete ino kwa na yumu inyo kethia juta yu anga yitu nengete kwetha tuyo no tomi tuyo thina ukethia yu hapo inango karibu miaka 10 ya kendo na ngaje gatunenga kwetha na jina yu nibinda kwesa kuona mwini itu kangi yu nambe yo sangiwa nikwatie mina osinge watamashimo ne bangite kwa wini ndo ne kwasi kwa hoyu wena tofauti nene muna putene mona umasia onethia umyane wa mbathi nuetela Kithungo akumya volume nima yena mbathite 10 bathi nyanya kusongo na yuba bikwa bando wethia ne boka mutindo wa singles ukethia mondo ne kwekalaga leja wathi omwe wazizia ndino wa ukwati na ndino men design we kwa kuno gwewa kiukite nesa kana ke wakite kosio waku kana kina lato kwako ndona kwa ni style nzio lakini style nzio kwa inia ya nene ni style nzio lakini muno kwa inia ya nene tamayima na sio angemio kiwangoni kiu ndo wasisia ile chatumia album ndo si ile umya wathi umwe with ya when we wendie watamwini na you record go but ile tumasi album with ya ngwango ndo na kwasia dinenda wathi waketheka kene kitu nenda ndino ndete yi dina wathi wa imelda nenda kumata ne yani ukethia yu katika album ya mbathi 10 Otuna kwithia mundu wa mashambiki tuna kwithia me tofauti ukethia nyeneta wathi namba 3 wathi namba 4 iko huko aini amekuyana kwa woni wakwa no sima ko manjo mbathi mbinge wanza me record yo momwe lakini ma record mbathi mbinge ma record mbathi mbinge withie nisi amatethia cia kumanika na pia cia amatethia cia kuikithia kana ndone kwe mashambiki mena talent ile Kithungo ne yavumie ile kiwine komendeni cietwa otaini asio angia nene so yuko kwa na ndimia wathi mo single mimi I think niko poa lakini kwa mwini ukuyana niko nidi umanje mbathi mbinge labda au bia album mtu umasi atene kana au mye wathi ona umye moto au mye binge withie andu mama mana wasizia ngale kwa ukwati ndene wa album na singles ne yebaje kabala nundu tene wasizia mwatesa cassette ukazia namba umyengili omwe
ukavyo kata kana CD ngiliomoka mbotoka mina lakini huyu atatoa sisi angaliko ino ya singles kainge zemba ni tu mtandao na YouTube niwe nona kwa sebinda yu kotwa kwena ma CDs yes na cassette niko yanga ibasi ya wadi ande matesa ngao kede mundu mutaya kwata mbesa mbingi ono thote cassette na ono za CDs no kwa tiju lakini kwa yino ngina wetele YouTube ngoma iso kulilisia kila chaku mamina kwa sakila cho yitu ndia se kwa mwini okuyana kwenda akabengi sika muno ono titata no ndo aweta baigumya cassette ndo bausia cassette baigumya CD ona thosia no ngina ona ke yambe kumbe ambe kupoya mashambiki mambo subscribe katika channel chake ambo for ya ndoma Facebook mambo follow katika page yake kwa mwini okuyana yes ni challenge ni challenge kinene muno yitita nene yana with ya kidogo tinyi ndiye ndo kinzene captains na yo ndiyo kinzene kondo so yuto na kwethia yikwitu kwa ini anene maina thina muno yo na mametelo mbeza isia sia YouTube mundu ana kindu yo na saidia so no na pia ndo na kwethia sani yasu pia wana moyo maina kwa motel ta maima mundu ana biashara chao wasiake sio mwete yo kindu kuni kwa timu no ni challenge kwa ini ame kuyana ili yuko aya nene ni mabonia toizia mbandi ya Githungo mbandi yo mabazana ninge puetina ninge tamaimano bogomete mbandi ninge no yube tumeni twinge twende kuyana you plan ya gutamaima ya kukilia upcoming hili hata kumokilia yes tukuma support kitu chambe ni kuma support na ku support mwini ni ku make sure ingawa ndi ambako kilia onde no a lot isene walango to meoto ndombikia aji baye motalika you asime kuyana tona kwa sebe mundu twite nange thina mo isino asitu njua sikengo mando umeto siana kwa huko tona kwa no mundu aleko sindo o mistake fulani hapo mwa bro mundu kuyana ndako na asindo zili hata mundu kwenda kuyana ndako na asindo ndo namba kuyana amba kuinanga yisi asitu thana thina mo yona wana mundu kwenda ulikana iko la kuyema isi wana de warrior labda cha kwa ni manda ni mwe bro amba kuyana yamba kuinanga mbaya kana giugo amba kuinanga amba kuinanga nitende kwa sindi thade namo onangi wona labda tama tapizani mako usime kuyana no akunanga shida asio na mundu nalo meo kabro ngwatie kapelo wake bana niwe mande upcoming train yake kameke jamaa huyo ukini chambe ni kwamba make sure pala mwende kwenda ka upcoming ngomia ngoso jamaa omwe tukana ndo meo wetu tukana tisa tukana kasekia wana majamaa wasime kiwango ni okay ngasikia jamaa watu inake isini kiwango ni support number 1 then tayu itunatho yemiyo mpya yonde yakinze peo meyo tuyetekeja store kwani ngusi jamaa mwalo banga obanti omoto katwa zima ndio na kwani ngusi jamaa ngokuyana wena kidito chao banga shione thia na no sound nundu ni sio singa munenga kwa kiwango chake na imuteria wendo kethe ne uyete poa muno twango ni chama ima but yuni ngusi ya none omwini omwe na kidito chao kola kinze lakini ukusumbuka speakers mabrifa yani ndo meyo da set ni mwadhime nayo kube mondo mainge bado no manenge buso baki embeni na bado tuili tukakona show mpaka si upcomings tukamix omeana maka makakona show kumbe ngo yepo mingi pyo ya ku make sure kana na mwana ke ame kuyana na mwone meana lakini na pia na momenda kuyana ngine na medembe na kidito na maikabo yake metoke wadi ndio laisi kwando kuna wezi kuina tiondo lakini kuna wezi kuina wadi weso koponi niyo challenge kuza kuina wadi with ya weza wadi rent we bana wadi wiki ya wadi wendo kiada kotela hizi wendo kiada kotela hizi kumetekele kuya nombola na maikabo yake wako ne wadi wana makwata views mbinge wana ndo mata na wetikila wamba oboeka to sile ba withi onde meyo mesia chako chambe ne amba manenga utawakana meyo mesia pate ko yo mesia baiko dibando yes bro muna nombo komete na aubengi bono mambandi na ne makayo ingime silete makone magu amwe makafaulu angyo kamono ko mtane maende mekazete bado matragini madina ambo bigia bantu twazia mundu no kwekwati owathi weguoka yo ni onetha mundu na talent ni chao kitonyo tuma mundu ataumela kanate the successful wathine ni chao kitonyo musie yakumela mundu na talent ya sengu masima kwa ngai na peando makenga ando kana bana nguma ita sawa muno yoke kuya kangonyo ulata twa yema ima bayi ando beta wo na yikwanza bwetha wayo ngalathi na bewola wena bwo utukanuko nie kaseti wambe yakwina mundo kengio ka kwenye mundu molone ngana nguma bayi kindo kita wo ni kwe yo mesia wini ya mashambiki mbati bakola meso wetikila
bai bandu batesa wanguma yes hata kidogo nye bai bandu nate wanguma imundu aguna ni bidii ni kwiyo misi ata mundu ngakoma na ye mambinge nange yo misi ngakirila ye maizi sionde nange sobika bani kuki ndo chambe ana kiasini makenga wa na yimundu itunga mwiki wake katika ndakitali fulani kutoa mundu moya katika ndakitali kuotesa nguma yimu jamaa yaka wakada katika kuandika mbadisi yake na katika kupanga shows mashambiki mamone mamane ya dhambi yo thosi kide kamusi ata mundu mbesa ka wenguma yes pake tukita kwa kila kingi nacho nacho kie maana pyo kwa mundu wamba kwa ndo ibasa kito wa discipline yote na discipline wakaino wakaino na alaika ndio bandu zauri ni mana no wadio no kaino na alaika utena discipline ndio saku ino wadio zindo obonia no ngino ambe kwetikila ijo ande to esile bandu na nundu wa discipline yes na kwetikila kana ni twetikile kuyana tiasi awa tiambe yakwina tiano no mateimanga hii na bia kweyo mesia na kunenga alama imbe yawito na kuwa maito ndaya kuno ngino kambukeza we mwini kaza muswane yako dibasa yes wambe kwenda na discipline kwe mashambiki maku kwe alama yakwiti yoshio makatondo ambita wambia maimoka ana kwe yende kunoshio ya sai munizi kunoshio ya masaili kano watatu kunoshio ya sai mwe nikendo ni release isembe captains na kwa tiyo kuno ngina wambe kwe yelewa nyugo kwanza mundu ambe kwe yelewa na indi kila kingi ni bidii kuna kuya wa mundu bosi ile kuandikite na wako wazo yodo kuma bandi ya maima nangwe na kuka kuma nangwe ambe bandoka ukadho kuma nangwe na mbesa mukani waba yes besa mukani waba kuna bandi lo kuma itwekeni yeba bandi yeba ilo kuma bukuma bandi yesu yani walika stage kuna wadi to kuna bandi ne yako to kwasi umondeke thungo ugamba ku imagine umondeke thungo ne chakwa yini nye stari nye ndongo siando kuna wiki nanga ina kione mwana wo kwathima ngai yathima ambidi ngai yathima ambidi kuanza discipline kwanza discipline na bidii pyo akweto makwingi wethi ya nundu wetumite na muno kweka okengwa nando kwanza kwa mwanangu ndio nimete mwana binge ndio nimete mwana binge siasi mweke hiyo na sika yaka focus na kwina makambe yo manda ndakala lota zanguma ana ke mabaki ndoketa wo ni mutedio mana nyeta mashimo ni mutedio mana kela me bondi isi ndo wajimu ande yanguma lakini kila kika wata jeta mwini ukwenda kuyana ini ya mashambiki badi panga shio si mashambiki makone sikia bidii yanjaribu tu balotwa na muno ibo yangai yumuna beke nona na wimbosi musionu no na thugumi magume angaru na mailio maisha mazio ngona thugumi wagu wakie azia mundu tafredi nyama to mabaza nage azia kazegu kuma mbandi ni other than weekend kwitha muithu kumana koka no mithenya ni lengi mugena kazeno kenda biti wako ino kamusi uketha nige osoma maundu kuma kwako na watato zizi angaleko ni ya pandi kila mbandi ningi ndi ba tofauti batani wako kililia ainia kana thugumia ni batoneka athugumia ogethia ni mekwibeka kiasi kesio kana ni mumatetha mesi ku manage musalo la manengo nundu kaingi wegethia mundu no ogobana age mtani ena thina lakini muthugumi wa mbandi nene yitambe kwasia ni batoneka ogethia mbandi ni kwiba nai nundu okwatia yo munini nundu okwatia yo munini watangi watu kwa ya upcomings kundu tona tegemea kijana wakikuyana kwithie kieko budget za maima no ngina ithie kidogo pena challenge endo so no ni tegemea ikuiba band sainge sio tuiba sio ndomwe sio tuiba sio ndomwe tofauti lakini utamaima yu ini mekia sio kethia kila sio ana kiasi na make sure kana mewe yani na kenda wewe na mananga motivation message ona nili kangu suni sanje kama sala wo amea makai kwa ziti musala okomonya kana bado zino motivation wewe ningu anda muno nimuko na we musio na ningu we moyo muendeene sa yukila kingi na mundo na matabia thukumi mabandi molange stare zianda mundo ina kindu magundanga muno sainge makomango isamu anduzi mbandi ni kwetha waka nuza kama isa mbesa Luzi moida mwana wa mbeza sia mundu me mundu muka. Ne mundu muka nigo. Dina sia kibeti. Moida mwana mbeza sia mundu me. Era mundu muka. Oki uyobo. Maicho ma. Maiko no stare isi. Chonga maisha mo. Yani shu. Pe mundu maingi meka. Ukethia padine umie. Itwika no ngili. Itwika no mbandi isi yeba. Yiba katonga kwebanga na seta yu kutwambia yeso. Tukona shio 14. Si atianie. Yiba imwini wa maima. Emo meupyo utaile kwenukia family yake
ena less than ngili 10. Yes. Omukondo usu tuambie Yesu. Omukondo usu na bado manyakana mako manana mashabiki alama matamboa. Na wana meka kundo na kwasia kutumicha bandi nisiye banesa. Bandi nisiye banesa. Sana sana ingathime. Oisi yo yaikwane oyu ya kwebona kionesa okethe ale mekwegwa. Meyo yani nisiye banesa. Kila mbuli na muatho komi. Wamde. Oma bandi sio ndene ngiatho komi tio mwamwe. Alama mao kwa Ken menyoka kwa maima ama mao kwa maima mayenda kwa Ken na mbandi lengi sio yikane jiu kila ndo makule yuna moni methi wana muvango opa dei wali kangusune yes na ndo makaotomea no ndo yuko ndo atomea mbesa ye mata muno kana no kutana kindu kana no kasati ka ku change kana wikala ye mundo muthokwani ndo mbesa no kwata na yidi sidia tuko na show kila weekend muno mwetu manager kuna show karibu 3 every weekend so ni kwa sio muthoko mya bandi yesu ndibina kwa sio no bingi wa nomba yu ateo alame uthuko mombandi ineana na ometikele meano na bandi yesu meano kale mo is expensive nundu meibano kwa expensive metikele meane kuma omwene bandi na kuma watho kwa mimake metikele meane mwene kendera bandi ikeso kuyana wele wa musala no ye ndo bandi thinene na sio ikuiba bro yumuna mbigaba bandi ya githungo nene muno nisi no na igwadana na ini amwe ne batonye kokeza gwika collab na mwini wa Mbenga na getha ebone weba tuna kwasia bawathini maundu ndai matoneka wathi no ta siasa aidha permanent nini upizani ai kitumike tumanda zao kuna collab na anyone ila binda yeka bika nisi athi na binda ibanga wani muya ithira ntweka hako plan then nakenga yende ndo banga asiathi ibinda yabika yako na collab na mwini wake kamba basi tukakona ai mwini ndo mwena kitu mitako na collab nake kenda kinda yu yeye kapika ai na kimena kizu yako kuna wathi na anyone tibiki ibinda yibikete nitwale kokona ko gada ibinda yikabika nanga yakabingwa mwanyosi badi tukamwinia ko bai mwini otainda nayo ai ibinda yibikete ai ona amekuyana ona amekuyana sio swani ame mena mbadi ita namba 10 ona mona twino namo maima oyu bande githungo no nene na izitwa maima nene muno nene we family man yes we businessman yes na bado niwe band leader niwe mwene bandi sawa sawa ubalance ya zindu ya together una time ya bandi una time ya biashara yaku na time ya family niwe yini kulio sio pia ka challenge kidogo lakini yeye akawaelewa ni mipango yako ndio bwana with ya baishi kulisio kinanga ile inge nondo za yu ndidisho hiyo ndio umetokeja na matukwasi yangi kute yekenze ndio tweta nyumba tweta nyumba na family so with ya biashara ndo pena managers kuna supervisor youth ya ndo ndethe singali ya but pia ndiye kala muno ndeko bika kiembeni nondo pe maundu mara tona kubangithia na be myako yende matokethia mayuma na muno bangithia takwa lakini wewe andika ukenge pia na family time pena sasa ya biashara na pena sasa ya kenze haikindu kia kila kingi kila mundu need yako ebanga tu amena kumangana nundu mundu wa ndana uwe webangite na mundu wa ndana uwa plan yi wasingo bingwa biashara ni na family na ngo kona kenze ai webanga ona sawa na malikana magaligano ne aiki bai kindu kisa ama za kingi you mona nene ze bai mundu ukelo kana mundu isa kweana ate muginyange oisando kundu ukona ukagilia wiliu ukona mundu none ngande gyo post ku mitandao ne kimeto maimama na onginwendia liga studio yako umamana udilia nandwa mamo the mbozu ata ukethe mundu no kwinie mana ungenu kuumie mutandao ni mana na mundu zo ndo mwezi abinada mwizo dilia na ziata you ada kiasu ni gwele to dilia na mo before kidogo oyu ndira na time isi ni maelewa nonza yani manando maile mana nando maile mana na you know ndo mena thina inde sinyendi amako kelanga mbia kwa sister kibese ayuwe kiye kana kwekiwe indi na masameza na nienda kwa kwekiya kana mondola mo kwata nola mangwata nondo ni mundu nakada no kwata ambesa nondo no thukuma na kono kwata ambesa nondo ni thukuma jikuwa ndo sime no times ya mitandao ni mandikite isamo mekita ta imasasi ona ndina mwenye yu na ndio naona namna kwa namunganya asia ananganya no wainete nyene kita kwanza azuma inani manani sawa kada kuina mashimo kwa tumakwake kwa wangi masawa
wekatho athi wasema imande wea nuko kwa ngima na sukuma tika kama poni kama maito ngima na sukuma umaje ukile kuzunza na wana nudi na maiko manza wekatho athi wa ina maimo nai kwa kuniko wa wewe siana siaku mkauni weki yangwa mkauni wazu kwa siana sia dio skulu wala isomea na kuwa nangi na wekio ya tula weki ya yani uyo sawa kiatha yukuina maima na ni ko tuma kwaku pedho na plus una thano ya kitheri wejinda wine mwelo ko manza yibu mweka komeza ukaje ndino ndo tukaje kuna mimongo mizia nanza ujikala kuina mashimo na ni ko tuma kwaku kubonwa kana kuandika mashimo na mitandao ni ko tuma kwaku basi uwo ngima tukakomisia nanza ndika mtandao ni andika kubobo no abigie bandu wethi jiwa hapana ni kiogomeza aje ko ni ano yu ndi ano imasazi na ndinamo ina lewa nando undu mundu ebizita maonda kana thu yanzango kana na muziki yanzango la ime na shughuli sio jima ikwate masazi asina ndo mendi muno na kile mundu ande kuja mana kwene ko tuma kwake kuiwa basi nafasi hizi tukakie kwina kezo adi waze mashimo ya ubwana hakuna shida bora kwako ni kwaiwa tukakomisia nanza wiki ya kwina maima mwana usina munenga kamerani tukatokia kuna mashimo kila wewe umeshandiki ime kwithukia kuangalia views katika YouTube yako wewe ni watho mtu mwangima basi mwanyozi wewe mona oyuba ndia githungo nene na uviche tuisisia industry ya wathi itayunywe alaini mukile topo nango mwe level no top ndini wa mbenga ni sure po mathina mukoma na mo ndini wa mbandi na tawe mwini munene no sio karuta bia ni challenge pa wewe sawa kwa manazio nikendo kethia kethape o muungami wa serikali ukonetwe maundu ma wathi ukonetwe maundu atu nene ya utwithukisia kana wende utwiloela sawa sawa ugethe no amanya bandi no sieta sibinyike tondo ni muna na tukikathethe cio ndo ni muna no tutetheke ndo zingi ukeu ata royalties ine ngano kewa maima to mewe to pesa ndezi to yanata pe ungi unengiwe mbeza mbingi ndi mathina meva kana challenge sipa we wona serikali kana mwene mbi kana shambiki selita kwela wambandi nacio nenda kwa cio thina munene wa wathi pa Kenya ti wa kamba wathi wa Kenya ni woja wa muno ni woja wa muno andu medukia sympathy cito mana ni medukia sympathy cito mana we download wathi wa maima utumio ya usitumia munana nae yani hithi akalibo sakoli yangu ngilio mwe bai mundu na thawa wathi usu na hena huo yuma ketha maundu meka ta serikali ya Ruto kana ya Kenya iketha hiyo ndo thie kwa kethia wathi wa mwini ndo nguzwa ni mundu ata uthowete aini metha basa muno na maya makwiko aini nimekuendea na kala maithina na aini nimekuendea netha meikwa na mathina ukethia mundu no waiye aima kwa woni atwa isi aini anene muno na aini aingi muno mathi umwenesa ni wasi atwa isi aini aingi muno wendo kethia aini asi family lamatie yithina muno na maini embathi mbinge na maini embathi mbinge si maana ndo na kwase kwa aini anene yu nene azu ila ngwasi anene kwa tino kwela ono ngwasi yu aini anene thina munene witu wathi utu woya wa muno kila pe ndo wathi wa Kenya kana wathi wa Kenya na wakamba tuna ku protect wakethia pikia ata uwete basi ini methanya matajiri mandino tuya thimuno ugethia kwangelekania mundu ndaumia YouTube ni kwa gua kaikwikia kwake anda wosa YouTube ata uthowete mundu kitumia na pia bayekiwa with ya pena sako ya aini na yekiwa mpaka nene nini ukethia kila mundu iyo na kindu siviete bandu nikende binalo so kwa mathina ndo aini makota to kwa mathina o mamo wau makotiwa na ndo mo na mathina wala makwata wa ndo makawaida ukethia pio bandu pesa kwa bandu uthia akakopa mbesa kana kana wombesa ukethia maundu asine mu binya na mina onde ni olangelwa muiyo ku aini mena mathina kila kinge ni shona ya MCSK na mebea yo andala yungamite wathi pa Kenya ni hele ku make sure besa ima bako wakuma matatoni ko ilavu ko ma radio ni ngiba mutongo itio mwe bya wathi baba TV tio wenenge ni ma ile ku make sure kana mundu ambe ulo no benefit na mbesa isu ni mwini lakini wanda kwethia kwa mwaka mwini utona kwetha hiyo ngili maneli ni nene milo muneta maima kuma MCSK na ndo kwethia nake mundu wandikie twa kuba kwa besa hizi na ke billions na ebo ni wathi ninete ewe ya munombe wakwa kupe maundu maingi muno Kenya serikali ya Kenya ya ile kweka na mebya yondela yungamite wathi ukethia yuti ya mwini niyo mubikia yonde ndikwa amana ndo ndikwa amana ni kwa amana muno na cho kete kuona na ngime kuboeka
kila kingi ndona kwa siela makakuania ukwatira makwatie kwa mwaka na kwa miaka ile na kwa mitha ndatu make kwa aini ya nene tithioka aini ya mebande methana thina muno ho kithungu anangale ambandi kithungu anangale otembeayo kithungu na miyo ya ndanzi na kithungu na wesikia ndanzi ndo woni mbangete si onde si 14 sia kwambia matuko tini mpaka matuko ile aishi nguye zambeza muomoni sio ndeni kuwebwa na ndo mambisi mena moteli mo mena club sio na be mwini ba otesikia kuma jaribu muno withie ni meko jisisia yani nenda onena na our brother tumia dawata Ezekiel Mutua asisi muno pata wa aini ame kuyana idi anene tino ndo tinanza akunikele muno pata wa aini ame kuyana withie lo kumya mbesa no sawa jini umya mbesa mashimu na ngwata ni twa post ito asia twa kwata mbesa but tikwenda muno withie nithie tikushangiria tu kukwata mbesa sia uya wathi nundu na sia aini ame mekuyana tio sina wako ilava tio siebe yawa kunu ndo siebe yawa na muni to kwenda okethia nitikuwa no kuma yegwa moyama ya CS mobya witu wa MCSK no watu kumbuka taini ya nini na pia ndo jamaa wako tu Ezekiel nirafikia kwa munene na wale ko push serikali ikama ndo kuwekea mikakati wathi ukaeka koywa ukedia mundu ina wathi kila chionde kiulika wathi niusu ni chake no wewe na mwamosi wa kupikia Ruto na serikali yake na usika ombe ukedia wathi wa mwini kila chionde wale ukwata ni wakwata nyindi no tonwa kuyone na Ruto ni mwini munene tukenda koywa wathi wito lakini kusela Ezekiel Mutua director wito no wewe no watonde kupushi mu yausi akazi wathi wa Kenya aini imeko thina nimethana ndo ambati sio kuya muno kuna ndo ndabie ketha ino meto na kwako nomba imeto na gwikio biashara amake makasome thiosiana owaji oyo yuko aswania ketha wathi ndo yawo aini metha membe muno metha muno metha maikala class cha ini metha membe muno lakini etha no tuto na gwiko maundo owaji oyo ya muthembo si maanisha serikali kalio tujalie neka protect wathi wa haini basi tutatoeba asa muno kwa hiyo sina request ndio na umeke ataka serikali na wewe ndio tunabikisia mtu watu mani usi naende kila nipe kwa challenge yange ndio ti interview ya mwisho ndio tiko maana na aku tiko maana na station wingi tunene kuhusu wathi mambo yangu miko mali umboka ndio kuendea na kuete pe mutumia wita wa Gregory Kume Gregory Wekombe yata mnaonge wita wa Gregory Maunda na Savannah Agrovate galikosia mbitine kitwi bia ni ukethie muno azia utaolone nga muika ni musio muno kabisa na koka kiembeni Sunday ya Sunday ino ya chuma kietu kwata agabiga galikosia ngenda wethi no ati na kuna makaya yange na karibu sana kiembeni je pangale ko je pa na ndio sino marabisi kana wasiko huko mashambiki ni mati siku juni mwenda yu tulike boyu onda bi plan ya sikokoi yo bangia ini cho mashambiki haini opangete cho sikoko na mwaka mo no ngitatu tu bange sembe ni mabangi ati wathi ndio lekilie ukitwa mwaka ni kia kaundo wigire da zabo na ndika mabaloche nono mashambiki mengi meko expect ya wathi kuma kula kwa maima mwaka wa time thelu na je lazima nitimize hadi sino amiendika mabo yenda maiboeka kauti kama mambio kwata kila kingi sikoko mashambiki mibango lipo mwandu tamama sio mwandu manene iyo mbani wa sikoko tukomania kiembeni na kwa alama katoma bika masama ngolema ningwenda nima manengo ya lunch bilioni ya maima ogukiembeni yengwa ndakuza ya mashambiki ndusi chama twa isio wathi ni maundu memomo na mbesa timbinge na ibe mundu no sanga ciana isi akwasi kukonga ibi aba kibeti cha kwa museo akwasi kunga mubia nako kuganya ciana isu ete kibeti cha kwete museo su aku ukana ake kiembeni resort wasi kuko tuye lunch pamwe bili ya maima iwa mashambiki kupika wana bika mundu lai maunda ni makwatie pati nene muno wenda muno batu ilekeza tio mashambiki ngetha ndana babika niugo pesa support nene maisha ni mama ima yumete kula kwa mashambiki na nangi wathi tio ni tulegilo hizo wathi wayiwe na 100 views 100k so ni kwasika na mashambiki monga mita nakwa na kwangu naona kutongo something back kula mai anaona kuuza ni akalombe na mwasi koko kuma uyo soda tukanyusa ni ya tio nzemo ya kwa sehemu bea niugo nundu miaka lao ndetu ambe ya kuina kufikia mwaka si utomi na watu 2024 ni support ya mashambiki
mabike kibonabika ningwenda kwasika na mashambiki thank you na kwa tamwana wasikoko tukaswani bala utwa ando mako tukaswani bala manda sherehe tuna bosi yangu tuna mahukumu tuna kana kaviki sanita na mashimo nangi ndika dawa lazima chadini kinene tuangalie nesa security yepo nesa ivango ande tukete nesa na nasi lunch yako na mashambiki na yajipo karibuni sana kiambene kiba au wapi kama sako osangalizia bantu beta watawa ushuke tawa soko mayoso bike route ya kudina Kalawani kiembeni kio tewa lami waleloni woneta Kalawani side ya on your left wakiembeni kio waleloni kushambikila mungola sensi ya yende data kiembeni wapi kama sako osangalisia tawa usizio shukishe butawa nikule anyone wanasiana nini ezi kiembeni wala kule kiembeni ni karibuni sana tu sana siku huko na watu minako sana siku kumbelo ni amaima wewe wote kasonga sana kasonga mono no mado sema kadha MC MC wa chadi mado sino dinye stage bezi kimboni so kana jeshi ya kuyonde mama tongela matakeza duty siko zulu ina mwete asikoko kuthe ne binda sio tutongenga imo byane bagu ato bicha tusane bamwe twana mashambiki mama tongoi twana mashambiki mama ima nondo kubika utapika ni mataima na support ya mashambiki yes bro ni ndo biwenge dhini misisi wa mumbe na sio saa eto mama king na siana king na Romain na mudhoni wa ndo miengedhi pia eto mzee Francis Mwaneki wa Maithia na kia kama mzee na mother-in-law wa bia no ndomie to Dorcas Kabudha Mwaneki na sio samonosi ya msi wako na kwani ukakundi umetokola kwa kibeti mama Zawadi mama Jabali naambia anabika mtu wangu ineke adhanie lakini stage besi thank you so much kwa mashambiki na ndimu ya nwa mwete asikoko tuko 25 tikomone kiembeni aende tuko yemwe ni yote kila twa bicha mwaka umwe kumetwa bingwa kiembeni ikidhali first anniversary na tukedi wana kinze tunake kana niko tunake bahati mtoto wa mama na mashimo akadhavuna akiavinge chabe kwa karibuni sana yani vango tuna mingivyo siko kwino lambo la mmete basa mwikaje ali nomba sio dio mwasibo yani maundu ndo tubangede tiondo batu aneka onto milanga yo tunaingia tukonie maundu na mwanola twena go etwe kankio maundu ame matoneka ibindani yo yetu enayo yes my brother muna nisitu yambezia murongo ini watu boje hii okay ni kwatia probably show ino kabika wazi kukulota yoko kadhanu na show ingyo pangethetia TV kana radio bando ni kwatia notoza mwiso hoto uishi mashabiki magusiku kunzio na mwaka bo musio labo tebi ya kuona na membo kwa membo na hii ndio vitu vingi amboya ni sawa nondo tuandeka chambe mashabiki ndio mwende siku kunzio chakelele mutabika na hii ni bidala satani mwosa mwana munene wao kedha balota abanda ngale ni mukondo sibaloka ngetia ndo wale kangale na wewe ande leba nita molevi oneza ninye tafadhali ndo kiati kile watu wanengale isi paiki tumija kwa sia dayo ai nondo nukwenda wabika musitene ona wabi kwa huyo alafu nenda kuona musi wemethio bagu ndona kitu mija kwetha usembete ukuwe ni mundu molevi ya no mwene ulike ngale kuta excess yise kutusababishia kwa sia ndo maitu kwa sia mashambiki maitu kwa tafadhali twethe watu careful ndo batoneka kila kinge ninde tokonea no munona kai misio kelele ba TV ne anake tuya sherehe tusije tuya sherehe nao siana sia skulu ni vingete si mesi no kwabwa no kwabwa muno ko uya nake uya sherehe uya nao ile diko na kwaza shambiki ati yewe kamite ndo akutumicha toka siana sia skulu ekando miechua ki kwa mwana wako akamekwe inge meko fit kwa sherehe namo ekasi na sia school so tafadhali wewe yenda kumanda kwa sherehe nesa wewe na mundu na kitwe kana wewe na kiyomanesia no kalele kusilikana ka school no kwobwa na wewe wote wote jina mbadi wote wakiveze itangaza wazoti wote iko no siendo ya isamo kwa tafadhali ndiye nda kwa shambiki wako akaambia mashimo kwa mashimo latewa ukombone kamiti na obiwe na logia kana ka school ona kwa ndiye tekela nina kiveti na kugira wewe na kiveti brother kiko yani na kuta na kiveti ndio ndo ya sherehe na kiyomanesia tafadhali manda jika dela ya nia kudike lavu la ya nia watu wakiembeni kasonge la ya nia uko na isamo mudembani usi twete wasiko konzio ngaya tutongwe singe ya tuone usio alimkwata mwaka mweu nesa yudo bina mboya ruboje ondo ndio bana bado mboya ruboje hiyo ya busy sema ngona ba ngo dalila moko atofoje be madam ngona ba aye deba gube yuno wenokie nondo diwo wevana ni ruboje to ya busy gesese tuboje to ino kaninge nondo yudo show ino notajola before sikoko twakona mweso
na nono ngai wakwa nakenda mbiu ya Anthony na wakwa ni mbiu ya Anthony amen tuiboye twenda kutongia mbiu ngai nibuwa mina kutubicha ibindani yu twena staki visi tukite onene ya maondo na mibango latu inayo no kuondoa Christmas mubiongi munene ngai ni kutusubia mwaka muima 13 January maondo mei mainge banga simbingi sia malelo ona myaki na mondo ange mainge ngai methewa mwasi andu enginde wona veke tumikisio cha kwithi watibo na kumina mwaka twithayo nguma na ngatho nika usioke nundu wa mondo asio onde ngai twenenga na moko ni mako na kiwioni cha umundi twatanise bana staki visi na la onde mekilungu nikinga yuka tutongwe siku la kwende twendete mawiyani la maende to nomba kwa manenge kwitha na kiwiyo kisio na kuma muche muthani wao ni malilikanye ngosio kutungia mubia nundu wingai mondo ndeto amayambea waku yuka tutongwesie yuka tuone usio kila unduni siku kona yote menanga na mbea waku yini ibinda ile nenda satani wasa mwanya wako bengi sandu maku twamananga na kwaku ngai yuka matongwesie noka muone usio kila unduni mwaka muona ngai tuwetele twaboyo katwithia na muguo katubikie ithio ndetu yaima undu maundu ndetu ye moko ni maku ngai tweke na isitu tuone usio kila unduni undu wando tumote byambo asia kwa ngai waitune na kulio katona na kutwekea na isitu undu we ngai munene na utasindawa ninda yani ya mwana ku Yesu Kristo naboya pamona kwekea amen amen aibona thank you so much twazi siko kuna siko kuna kiembeni na mwaka kuna kiembeni yes na mwaka mwone kiembeni mwaka mwone kiembeni lakini mzo utukone wa mundu twethiane Captain's Launch kwa hiyo asia bye bye atumwendete muno thank you kabisa sana mona haya kabla mbona na mashimo safi